Mchakato wa kumtafuta jaji wa mahakama kuu imeng'oa nanga rasmi leo hii. Jaji Chitembwe Said Juma na mwenzake jaji Marete David Njagi wakipigwa msasa na kamati ya JSC ili kubaini iwapo yeyote kati ya walioorodheshwa atateuliwa kuziba pengo hilo au la. Wawili hawa walikuwepo kwenye orodha ya waliopigwa msasa ili kurithi nafasi ya David Maraga na kuwa jaji mkuu wa taifa la Kenya, lakini wiki jana kamati ya JSC ilimpendekeza Bi Martha Koome. Saa tatu kamili jaji Chitembwe alikuwa kizimbani tayari kujibu maswali yote kutoka kwa kamati ya JSC ili kudhibitisha thamani yake, si kwa JSC tu bali hata kwa Kenya wote waliofuatilia mahojiano hayo. What do you think about the judiciary? Is it corrupt or it's clean? Ni kwenye mahojiano hayo ambapo jaji Chitembwe alikosoa hatua ya mahakama kuu ya kufutilia mbali matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2017. The determination of a presidential election petition is a constitutional requirement under Article 140. So, not even an election petition. Every case, most of the cases have some external factors, external push. There are those for and there are those against. Na kueleza kwamba uamuzi unaotolewa katika kesi yoyote ile inastahili kuwa uamuzi huru usio na ushawishi wowote ule. So I don't think there is room to be influenced by external factors. We are there to dispense justice and we will evaluate the case and do justice to that case. Kwa upande wake jaji Marete David hakusita kujimiminia sifa kemkem, huku akieleza jinsi tajriba alionayo ya zaidi ya miaka 40 imempa ujuzi wa kuwa kiongozi bora na kwamba hali yake ya kuwa mpenda amani itampa fursa wa kuwa mpatanishi kunapokuwa na utata pamoja na kuleta amani. It's not possible to work alone. So this is what we would carry to the Supreme Court to enhance its efficacy. Huku akieleza jinsi uwezo wa kuwa na kiwango cha juu cha ujuzi wa hisia ni muhimu hasa katika kufanya kazi kwa pamoja na kuwa na mahusiano bora kazini. It is a, the rule of the world. It is a universal truism that so much is not done on by virtue of your strength or intelligence. Those are just side issues. You may have everything that you may require in terms of IQ, etc. But this is not going to work for you if you don't have the wherewithal of emotional intelligence. Jaji huyo ambaye hapo awali alijitokeza kupinga pendekezo la kuongezwa kwa idadi ya majaji wa mahakama kuu leo hii amekiri kwamba kutokana na kiwango kikubwa cha kazi idadi hiyo inastahili kuongezwa hadi 9 na pengine siku za usoni huenda idadi hiyo ikafikia 11. No, the Supreme Court is very busy. Very busy to the extent that it is backlogged, which is very unfortunate. Ni mahojiano yanayotarajiwa kuendelezwa kwa siku mbili zijazo, kesho ikiwa ni zamu yake jaji Nduma Mathews Nderi na jaji Nyaberi Patrick Lumumba. Nikiripotia runinga ya KAK, jina langu ni Faith Kaulu.